nilianzisha kabla ya watu wengine kujua, tukatembea na wenzetu kutoka eneo ya Narok Magharibi na Kusini, tukasunguka Kenya nzima ama Narok nzima, mpaka Wamaasai na wananchi wengine wakakuja kutambua na kujua ni nini inaitwa UDA. Lakini hivi majuzi kuna tukio ama shida ilifanyika huko, walienda kufanya ile kitu inaitwa disenfranchising of the community of Maasai and the rest of the community living in Narok by choosing leaders that are not of main community choice but of individual choices. Therefore, mimi nikaamua na wenzetu wengine, kuna viongozi ambao wana aspire kama MCS kutoka Narok West, tukaamua kwa kauli moja kutafuta hawa wetu ambao wapo katika Azimio la Umoja, tukajiunga na wao ili tupate kujenga serikali na uongozi pamoja. Ninataka kuwahimiza watu wa Narok, especially the people of Narok West, in which I'm aspiring to be the member of parliament, that we have decided, as I have said earlier, that we are decamping from the camp of UDA to Azimio la Umoja.